Poa. Nini mama Ash? Nini mko na drama? Drama gani? Drama gani? Angalia mimi ndamtafuta. Tej. Wewe toka huku, toka. Toka. Toka, nimekwambia toka wewe. Hizi ni. Ah, mama Ash. Ah. Mama Ash. Acha. Amka. Tej kwenye huko kwa hiyo mchezo nyuko nayo wewe nyangarika hii. Ukitokea pala. Nini na wewe hapa? Toka nje. Toka nje. Toka nje. What's up, Gamaz family? I am Gamar and I'm back again with another interesting video. I said I'm back with another banger. Man, if this is your first time ever watching the Gamaz family, please hit that subscribe button. And if you're a returning subscriber, just know you already know you're tuned in onto the latest family on YouTube. And if you are a gang, please hit that like button, hit that subscribe button, and please share this video. Manze, so today we are here with my babies and my babies. Kujeni my babies. Kuja. Simama. My babies. Tesh simama. Kuja squat hapa. Ndio tuone vizuri. Kuja. I'm here with my babies. Kuja hapa. Hapa. Kuja. I'm here with my babies, with all of my babies. So, today we're going to prank Mama Ele. Sindio ma Ash? Sindio, we're going to prank Mama? Like Mom. Yeah, we're going to prank Mommy. Mama. Yeah. We go hide this. Kujeni sasa. Kujeni. So, we're going to prank Mama Ele. Okay? So, we're going to prank Mama Ele. Kuja mami ni kubebe. So today we're going to prank Mama Ele, and pranking her, we're going to prank her that Ash tulia mami. Ona Ash hapo. So today we're going to prank Mama Ele. that I'm gonna put Tesh, baby Tesh, and also baby Ash inside a briefcase, and I'm going to lock them inside there. And after I lock them, I'm not going to open for them. I'm going to tell Mama Ele that these two ladies here have been so bad. They've been bad girls. And right now, I'm going to lock them inside the cell. The cell which is their briefcase, and to see her reaction. I don't think that this is going to be such a long video, but it's going to be entertained. It's going to be entertaining. And are you not entertained with the Gamaz family? Okay, please keep it locked to the Gamaz family, and we love you so much. Okay, yeah. Bye. Mwah. Mwah. Bye. Keep it locked to the Gamaz family. Bye. Bye. Mwah, mommy. Good girl. 15 minutes later. Mtu hapo chafu kwa socks. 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 Mtu hap
Unaona kwanza hadi Asha anapanda hadi kwa stool. Eh? Nini? Wewe. Kichwangu mimi. Acha kwanza niweke news kwanza sasa. Baba shtake mwana. Ati mwana, kwani kila saa ni mwana? Kila saa ni mwana tesh. Eh? Kila saa ni mwana. Unatengia kichwa hapa aje? Mekweni. Hata wanataka wewe. Kuna mwana anaweka hapo sasa. Wewe kiwa watch basi. Mzee wa nyumba lazima watch mwana. Ah, lazima wao, lazima. Ah, wewe. Wewe mzee wa nyumba lazima watch. Watch juu. Eh. Wewe. Eh. Wewe. Mzee wa nyumba watch mwana. Tuboke mwana. Cheki mwana. Cheki mwana. Na. Teshi nilikwambia aje? Teshi nilikwambia aje? Umeona amefanya nini? Umeona amefanya nini? Si unaona kama umeonyesha hizo michezo? Umeona amefanya nini? Unaona kama umeonyesha hizo michezo? Teshi nilikwambia aje? Nilikwambia aje? Acha nikuje hapo. Acha nichukue kiboko. Acha nikuje hapo. Teshi nilikwambia aje? Niliwaambia aje? Mwiko chafu shwa. Oh my god. Hivi kazi pa. Oh my god. Kushwali. Eh, kesh kuja hapa. Kuja hapa. Mami, muna kumalia vita? Sawa basi. Kesh nilikwambia aje? Nilikwambia aje? Kesh nilikwambia aje? Nilikwambia aje? Nilikwambia aje? Kesh nilikwambia aje? Babe, babe, nivo. Nivo nini? Acha nalia. Alia, pia wewe acha nikukujia hapa. Acha nikukujia hapo. Na bado sijamalizana nini? Eh. Acha kwanza. Kwanza nifunge hapa. Yes. Yes. Unataka kwenda? Kuja hapa. Kuja hapa. Unataka kwenda? Kuja. Kuja hapa ndani. Eh. Wacha alie. Hata wewe ndio unakuja kutengeneza next. Asha amekufanya? Nani? Asha. Hata wewe na Tesh. Hebu chukue Tesh. Hebu chukue. Eh, acha nikuje. Acha nikuje. Acha nikukukude hapo wewe. Tesh. Tesh. Nakwambia mara ngapi? Acha nifunge hapa kwanza. Acha nifunge hapa. Ngapi? Eh? Eh? Na kumbe una ngapi Tesh? Wacha nikuonyeshe. Acha nikuonyeshe kwanza. Acha nikuje. Acha nikuje. Acha nikuje kwanza nikufungia hapa. Mama huyu. Lazima nikuonyeshe kazi. Huyu. Hata kuja kufanya anafanya. Tabia mbaya ni wewe. Tesh. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Eh? Yeah? Si wachai na yeye. Kuja hapa Tesh. Tesh. Afikiri kila saa ni masaa kucheza. Kuja hapa. Tesh kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Ingia hapa. Ingia hapo ndani. Scream. Wewe. Nini? Afungue hapa. Kuna. Chakwani nizime stima. Sifungui. Yes. Ingia hapo ndani. Wewe. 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 Wait a minute. Sifungui. Uko poa? Sifungui. Sifungui Tesh. Kaa hapo na si tuna stress. Ni nini? Nini mama Ash? Drama gani? Drama gani? Drama gani? Wewe. Tesh.
Drama gani? Drama kusema nini? Pesa na kuhana ujinga ko? Uwe, kuenda mami yangu. Andani minda mtafuta. Tesh! Mbalo temazana ye, mamiye hivyo. Kena ya toka huku, toka, toka. Toka, nimekwambia toke. Nimekwambia toke mama Ash. Nimekwambia. Acha. Nimekwambia. Akwapi Tesh? Sijui. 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 Toka. Toka, hata wewe. Hizi ni. Ah, mama Ash. Ah. Mama Ash. Acha. Acha nijitoe. Acha. Toka. Wewe, ni wacha kupigishiana watu nduru huku. Wewe, hatuja wapige, lazima kwa. Kwa disrespect, amka. Kesh kwenye huko kwa hiyo mchezo wenye uko nayo wewe nyangarika hii. Do me a favor please. Get out of here. Get out of here man. Shit. Sai. Ukitokea hapa lazima nitakuonyesha bibi bwacha hiyo mchezo. Au mchapa mimi na mchapa. Amka. Yeah. Wewe, nenda huko. Nenda. Kuna na mama yako. Ako? Sijui. Amka. Nakwambia aje baba. Ah, mama acha kwenda chini. Moja ni kuambie. Niambie. Nakwambia aje. Aje. Izo michezo. Kuna moja yenye wataumia. Na ni Tesh wataumia. Tesh tokea kwenye huko. Astoke. Mbarika hii. Astoke. Mino ni mpicha. Amka. Yo ni punishment. Na moja kufigisha basi. Yo ni punishment. Lazima nimemfunga. Nimemfunga kuna magamba na masel tape. Hizi ongea hata kitaka kufanya nini. Tonde. Toka. Unaenda wapi? Toka. Toka inje. Dok, nimekwambia utoke nje. Nimekwambia utoke. Wewe, nimekwambia. Nimekwambia utoke nje. Wewe ni nini mbaya na wewe? Nimekwambia utoke nje mama Ash. Ni nini mbaya? Kula kufuru, ngine kushinana na shinana. Shinana ni nini na wewe hapa? Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Acha na yeye. Kuja mama mami. Na Tesh nimekupea last warning. Hakuna. Kama utatoka kwenye umejificha. Asito hakuna kutoka kwenye umejificha. Kama utatoka kwenye umejificha wewe. Nasema nje kwenye. Kuonyesha. Ndeni huko. Sasa kuona mtu hapa. Tesh! Tesh kuja hapa sasa. Nimekwambia mara ngapi? Hii ni mshipi. Baba. Tesh nimekwambia mara ngapi? Baba. Eh? Tesh nimekwambia mara ngapi? Tesh nimekwambia mara ngapi? Tesh nimekwambia mara ngapi? Nimekwambia mara ngapi? Nimekwambia mara ngapi? Nyamaza. Nyamaza. Fungua hapa. Nyamaza. Tesh. Nimekwambia mara ngapi? Fungua baba. Hakuna sifungui hapo. Tesh nimekwambia mara ngapi? Fungua. Nimekwambia mara ngapi Tesh? Baba. Wacha kunichapa. Lazima nikutandike. Wacha kunichapa wewe. Lazima ni Okay. Nasikia. Utarudia. Nini? Nini? Mama Ash, sifungui. Nimesema sifungui, sifungui. Sifungui. Kuja hapa kwanza. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Ingia hapa ndani. Ingia hapa ndani. Ingia hapa ndani. Kaa hapo ndani. Nyamaze. Nyamaze. Nini? Amadi unataka mawip? Unataka mawip? What do you mean by that? Bagi nafanya nini hapa? Kwani hii ni bagi yangu. Na see this is hii ni punishment hii. Hii ni punishment. Punishment hii ni punishment. Bagi nafanya nini hapa? Hii ni punishment ya huyu. Tesh kwa hapo. Yeah, kwa hapa ndani. We! Akishindwa ku breathe. Akishindwa ku breathe aje? Akishindwa ku breathe. We, hizi shindwa ku breathe. Mama Ash. Nenda huko. We. Nini? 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 Tesh. Tesh, hata wewe unaingia hapo saa hii saa hii. Mimi ndiye mtu akaweka mtoto kwa bage. Bwana wewe, usijaribu kufungua hapo. Usijaribu kufungua hapo. Mimi hiyo ni punishment. Muone mimi amenichapa kofi. Muone mimi amenichapa kofi. Muone mimi amenichapa kofi. Ah, umesweat sana ndio uoge. Eh. Ah. Ni nini mbaya? Nini? Kama nini? Kama nini? Nini?
Jaribu, jaribu kuongea hivi nikuonyeshe. Tesh. Mm, nini nimesema? Toka hapo. Toka. Hakuna kutoa kwa natoka hapo. Toka Tesh. Mimi nimefunga, nimefungia. Unaona nimefunga? Umefunga na? Umefunga na zip na nikafunga na belt. Ah, baba, acha. Mm. Nini? Yachilia wewe ndio grow up. Wewe mwanaume. Nini? Mamashi. Nafikiria mbaya hapo. Unajua na nguvu sana. Mungu akaweza kujua wewe. Asijue. Mbi. Siajue. Jaribu kunichapa. Jaribu. Jaribu kunichapa tena. Hapo mtu hapo. Hata iriende kwa ustari. Siende. Siende. Jaribu. Jaribu. Mtu ende kwa. Jaribu. Atoki. Nimemfungia hapo. Mtu ende. Mimi ndo nimemfungia hapo. Kai. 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 Yangu wewe. So. Anafanya nini? Afanya nini? Afanye nini? Nini kubwa atafanya? Nini kubwa atafanya? Jaribu, jaribu. Ah, nini? Yes! Atoki hapo. Toka hapo. No. Mimi nimesema atoki. Chukua simu, ndio chukua simu. Ndio chukua simu upige, unataka kupiga. Wewe, mtoe. Nini simtoe hapo? Simtoe. Nini tunabishania nini? Tunabishania hizo. Acha atoki. Kwa that human. Kwa that human. Ah, that. Wewe. Wewe, jaribu kuchapa Tesh uone. Toka kwa hiyo. Jaribu kuchapa Tesh. Toka kwa hiyo box. Tesh stoke hapo. Mimi nimesema stoke hapo. Funga hapo. Funga. Acha wa. Na nini? Nini? Kuna umevuta bangi. Eh, nimevuta bangi. Tesh. Toka. Wewe, kwa nini unachapa mtoto? Wewe. Wewe usijaribu kuchapa mtoto. Toka kwa hiyo box. Wewe. Nona pia yako discipline. That is what I call discipline. Discipline. Sawa, this punishment, I'm punishing her. This punishment, I'm punishing her. Akae hapo ndani. Mm. Yes. Imagine tunaweza fikishana hapa mimi na wewe. Tumefikishana. Jio mtoto wa wenyewe na hata sio mtoto wako. Jaribu kunjapa. Jaribu. Yes, toka kwa hiyo box. Test ni test. Rudi hapo ndani. Good girl. Yes. Nilimem discipline. Mimi discipline. Tesh. Tesh. Eh. Au nisiki? Eh. Ka hapo nda. Tesh ka hapo, ka hapo. Ka hapo, ka hapo. Good. Piga nduru wewe. Mm. Mm. Nikikusikia tena. Wewe. Nini ni wewe? Wewe. Nini? Wewe. Nini? Ebu. Ebu, nini? Hata yeye kuja hapa. Hata kuja. Ebu acha ujinga wewe. Acha kuja hapa. Ash kuja. Utanchemsha damu. Temuka. Chemuka. Ebu? Chemuka. Ash kuja hapa. Ash kuja hapa. Tesh. Kuja hapa. Toka hapo tuende. Toka. Toka. Kaa hapo. Kaa hapo. Kaa hapo. Ebu ah. Nini ni wewe? Kaa hapo. Kaa hapo Tesh. Jaribu. Jaribu. Nini mbaya na wewe? So. Sema kimeumana. Kimeumana. Baby, it's a prank. It's a prank. It's a prank. Baby, it's a prank. It's a prank, baby. Yeah. Baby, hey. Baby, it's a prank. Hey! No, I'm not going to come on my chair. Hey! Tende, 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 tende. Tesh, toka. Baby, it's a prank. Sugar, Tesh. It's a prank. What? I'm going to go and find a sweat. Sugar? Hey. Hey. Tesh, I'm going to find my mommy. Hey, I'm going to find my mom. What's in the cage? Eh. Hili prank inakaa aje? Penye inakaa? Shuka, Tesh. Shuka, Tesh. Tesh. Mama Ash. Narudisha hii bag kwenye ilikuwa. So, narudisha babe, narudisha babe. Shuka basi. Shuka, Tesh. Tesh, hapa majaribu. Na nikuone tena mkicheza na baba Ash. Tuniambia kama ni warika yako. Toka. Ni warika yangu. Na kitumaini nimehapenia wewe. Haizi. Hata siko nimefunga. Uone siko nimefunga. Tesh, ulikuwa unapumua vizuri? Sindio? Wewe. Eh. Tuzenye babasha atakuingiza kwazo. Utakuja kuniuliza. Tume prank. Good guy. Mm. Eh. Bibi tuza prank. Wewe akimefanya ni sweat. Ona venye ume sweat. Ona. Nduka oge. Fam. Please. Unataka nyinyi mnaona venye nime sweat. Mbona venye nimegonga hapa nikaanguka huku chini. Unaweka hadi kamera kwa wardrobe. Washa ikaa kwa wardrobe. Mwanze mwona hadi venye nimeamka mpaka chini. Mamasha amenitupa chini. Please. Kama umefika hadi hapa, like this video please tafadhali. Like this video. Hii video ni
please like this video. Support us by liking the video, please, fam. Okay? Okay. Just to entertain you. Are you not entertained? Are you not entertained, fam? Manze. Wewe, wewe, Weke nani? Ujieke kwanza. Mubashe zitoshea hapo, sindio? Manzi, ona vile nimesweta haki tafadhali. Tafadhali ni tu please. Please, please, please. Like this video. Mami, mwambie mwa. Mwambie mwa. Huh? Manzi, please. The view. Mm. The view is viewing. The view is viewing. Manzi, please like this video. Tesh. And also. Are you mad? Eh? Team Daddy LA. Sindio? Mm. This is my big daughter. This is my small daughter. Okay? Yeah. This one cousin ya charity, by the way, if you don't know them. So, like this video, share this video, and don't forget to comment. Debu tuambieni, mluko mna expect mamasha react aje. And also, tuambieni bado pia. Mi ninge kukula mabidi, muna venimu kuangushe huko? Abono, venimana ameniangushe ni kununkajua hapa is gonna be messy, and I don't want to go that deep. Okay? Yeah. Na mtuambie bado. Mataka what kind of pranks do you want from us? And also, tell us. Uko team daddy ele, uko team mama ele. Okay? Yeah. Like the video, share the video, and we is out. Bye bye. Mami, kuja wambie bye. Asha me freak out.